Haleluya. Sasa niambie mtu huyu aende hivyo na hiyo vifungo. Pepo sijui kimfanyia nini ngosi. Tash. Oh my God. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Mungu ni mwema na Mungu ni mtakatifu. Kabla niingie kwa deliverance, nataka tufunge kwa maombi ili nishughulikie hiyo. Chelea moto, chana fire, chana moto, chana fire, kina wa, chanya na wa, kamata, anga yao, fire. Nyinan, nyinan, who are you? Nyinan, ya? Ya? Aya mnaona hata wachawi wanaenda center line yao? Hmm? Si unaona vile hata wao wanaenda? Hmm? Fire! Oh my God! Wah! Yani, ini center line ya wachawi. Ya? Kanyanga miko! Kanyanga miko! Kanyanga miko! Chini ya moto! Chini ya moto! Chameka! Teketea! Chini ya moto! Nisaidie na fire! Nisaidie fire! Haya niambie jina nani? Usiniangalie. Jina nani? Jina nani? Jina nani? Unataka nini? Hapo kachoju. Ah. Wewe ni mtoto ya kijana yake? Eh. Bibi ya kijana yake. Ukate ya shingo. Aya. Eh? Washua mali. Ashosho kagani nataka kumaliza. Mugoko, ui, mugoko, ai, ni ure, ni kwa isi kiri makiri ya, mugoko, kashushunga na ito nani? Kedi, ya? I, polisi yako ni hile hile, soso, asoso. Yo kuona uruwa soso. Eh? Wewe unaitwa nani? Wewe nani unataka kumaliza kasoso? Mm. Spora. Eh, uko wapi? Unaishi wapi wewe? Wako ni wapi? Unaishi wapi? Eldoret. Tumekunasa saa hii. Chomeka! Chomeka to! Sema saya! Sema moto! Kila isiasi! Kila bo! Ashiria la soso. Ashiria soso haraka. Kwa ashiria ya mugongo. Kwa ashiria ya mugongo. Wewe mchamu. Upiga. Bado utamua. Utamua tena. Ya? Hautamua wote. Ashiria wote. Ashiria haraka. Ashiria haraka. Sema faya. Sema faya. Sema moto. Higa. Chini ya moto, chama faya, chini ya moto, chama chama, madhabahu yao. Ashiria baba kijana, ashiria raka, ashiria baba kijana, ashiria wote. Nisaidia anointi. Atasaidia mama yake. Oh. Aya chomeka. Hiyo moto, ashiria raka, ashiria raka, ashiria mbio. Hapa hatujakuja kung'ang'ana na nyinyi. Wafungue, wafungue, fungua raka raka. Haraka mbio. Sekunde ni mbili moja. Haya mbili. Fungua haraka. Tatu. Fungua. Fungua hape. Sheria moto. Sema faya. Sema faya. Sema faya. Sema faya. Sema faya. Sheria moto. Kila muganga. Kila mchawi. Chapeta. Fungua hape. Fungua hape. Fungua hape. Wachukua mali yao. Mwame mkwadazo mingi. Tumechukua yote. Tumechukua baka hiyo yako. Wewe ndio unasema kwanza leo ni wao watasema tumekuweka chini ya miguu yao. Chini ya miguu yao. Sanya mizigo wende. Sanya mizigo. Sanya mizigo. Sanya oda. Wekelea kwa kichwa. Adui ya kwenda. Kimya. Kimya. Adui ya kwenda. Asozoka kona. Kimya. Adui ya
I set you free. Jesus. Niki. Musik di atas. Niki. Hizo ni zingine. Niki. Inyone, wewe ni wewe, niki wewe, tanga, niki, nimekamata kila madhabahu ya kushika roho ya huyu dada, kuanzia leo, mapepo ya kumtesa, nimezichoma. This one. I set you free in the body, free in the spirit, and declare you are free in Jesus' name. Amen. Yes, my God.